Wami hirwa madi. Tizaloda gwenbanda bwa. Tina mahakumi na sita. Angu juu tamwana mtamwana tahama yangu. Tina tisi zo na maisha yangu. Nato venza nifanye njema. Fikirani hangu nato venza nirembeli. Bena hirema ya mato upeu usenda na wengedzea. Mana kavuza ufanya. Rangu mtiti tambole ringuliza na malagoni. Na uketi zilindroni imitana na mauku. Zisini hoza na hiwona hirimzangu manziani. Wala tisubutu na wambia ambati njema. Hauri ya amba wato ni hoza. Dwamana buwa mato ungalie. Be maisha ya meso ya natisizo. Leovani nzanziru. Eba meso zitoka jeje. Za urungoa kazi komo. Beti himi haudaili ya maisha ya meso. Tama ya meso diwasi. Kamusirilishe rangamia.